Bas, bas. Naona Kisii mmekuja kwa wengi sana. Nyinyi ni wengi. Na msimame namna hivyo. Na sisi tunawapenda. Nataka kuona salamu za baba. Wale watu wengine washenzi sana. Sasa sikiza kwa nini tunasema ni washenzi eh? Siku ya Jumapili, hii Jumapili imekwisha. Sisi tulikuwa kule Eldoret katika Uruma Grounds. Na watu wengi sana kama vile mlivyo namna hivi. Na hao watu wote wakaahidi baba ya kwamba sisi hatutakuacha. Na wengi wao ni ndugu zenu wa huko wasinikishu ambao ni wa Kalenjin, wa Kisii, wa Jaluo, wa Baluya, kabla zote zinazokaa kule wa Kikuyu, wamesema hawataki mambo ya ukabila. Wote wanataka Kenya iokolewe. Na kuokoa Kenya, there is no two-way traffic. Njia ni moja peke yake. Njia kuokoa Kenya ni njia ya baba. So mnasikia hivyo? Na nyinyi wa Kisii, mimi nasikia wengine wanasema hapa, baba usituache. Baba sisi tunataka tuwe kwa serikali. Serikali saa hii ni nani anasema? Ni nani anasema serikali? Ni nani amesaidia uhuru? Ni nani ana uwezo hata wa kuweka wewe ndani ya seli saa hii? Tena mnataka serikali ingine gani? Wajinga, washenzi sana. Sasa sikia. Tulipotoka Jumapili na nyinyi mimi nataka msikie hii maneno, msichukue ni maneno ya mchezo. Na ndio itafanya muamuke kila mmoja wenu hakikisha amepiga kura hii. Hii kura hii ni ya maisha yako na ndugu yako yeyote ambaye anaishi nje ya Kisii. Sio kura ya mchezo hii. Jumatatu, sisi tukitoka huko Jumapili, Jumatatu William Samoei Ruto alikuwa kule Eldoret. Anaonya watu wengine wanaoishi Eldoret ya kwamba hapa ni kwetu. Sisi ndio usemi hapa. Wale watu wengine ambao walikuwa hapa jana ni watu ambao hawana usemi, watu hawajui chochote. Hii ni inji yetu. Yeye Ruto ana inji yake. Yeye ana inji yake Ruto. Ruto ana inji yake. Ruto ana inji yake. Mwambie mshenzi sana. Kenya ni yetu sisi wote. Mnasikia? Kenya ni yetu sisi wote. Mnasikia? Na hiyo constituency yake, ile Eldoret North ya zamani, ajue yiko makabila yote. Yiko wa Kisii, yiko wa Baluya, yiko wa Kikuyu, yiko wa Jaluo, yiko wa Masai. Na wakalanji ni ndugu zetu. Asutuletea ima na alafu anaenda kusimama. Anasema sikia, the police wanatoa. Police ni wafanyikazi, asicheze na police. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi, nafuata Raila Amolo Odinga. Akiingia, police lazima mtakuwa na union yenu. Lazima tutawapa union, mpate nafasi ya kujitetea. Na muongezwe mishahara. Police wataongezwa mshahara. Police watu wataongezwa mshahara. Wangapi wanasema polisi wetu waongezwe mshahara? Shanzi sana huyo Ruto. Aheshimu polisi. Polisi hawezi kutoa vijikaratasi vya kusema watu wengine waondoke. Na mimi nauliza bwana Matiang'i, ni kijana mdogo sana. Na amebuild na anaweza kuwa very good boxer na uwezo pika yeye. Toa honing. Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani. Tutaweka yeye ndani. Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye. Shenzi sana yeye. Ala. Ala. Ala Matiang'i ala. Wapi Matiang'i ala? Mmesikia hiyo? Asanteni sana, lakini
please, hii sio kura ya mchezo, ni kura ya kusevu Kenya. Muondoke mpige kura sawa sawa. Mungu awasaidie.